Etia andalana, etia vitire ula numsala salani amtuichi nyandro. Marena sumar mangatik, ni atuandro manumka meka chanya fanana. Mivadvad ke unfilazan maruazi. Tungula miti yuke so mafana desu, ndrezo mangatika mandrifu. Yuva uva, chaitsua. Ue, za chikule meteo e metu tuichi nyandro tembola. Ci tena we, shusta tsarafa. Bola, yuva uva. Patki zalu amsao. Patika treti mtetangu. Misi fetake na mnula vini. Ni tepa salama narakara kama fatpati ya nzea. Te peza kantas, peza kanina mne kripa sinikaraza mamelu dita famine kizi. Andia nja wana matevu na mandalo ni mfacha varatu nusi. Nuwanto nvoluwa nji. Matunga nifisi nyandrati ya mzoftoni. Matunga ndeandro chun mandalo ndawana sanya. Sumanierja. Tipetun fitina. Tipetun de convergence.